Oji mwenyewe. Mambo piano. Sio katuangamiza. Hari, eh? Kwa taratibu. See what is going on your screen, but yeah, movies, you know, shoot your same zote easy. Na hapo sasa huyo ni Kaligraph Jones, mwanamuziki nguli huyo. Mwanamuziki wa rap hapa Kenya, unaona eh? Mwanamuziki nguli huyo, Kaligraph Jones. Niweza kuona vile jamaa ana act. Mkwambi ni area cinema bana. John Bamuka when Kaski or son of. If I get anything solved, I can never lose my focus. Yeah, Buddha. Serves that. Oji mwenyewe. Mambo piano. Go, safi sana inakwaje? Naona bana umekuja kushuhudia OG mwenyewe. Asante. Were mwana wa ifu. Uri bwana. Kuri bala mbwana. Sasa mnaingia kwa muziki lini bana? Sisi. Sisi ndio ma designer wake. Ni ndio mnashughulika na hizo zote. Kuvani mimi kila kitu. Oh, you're the one in charge. Ulinipita pale ile siku gathering. Nikakuita ukanisalimia vizuri sana kwa hiyo duka. Hata zaini mbeba nguo zake akimaliza tavaa zingine. Kazi nzuri bana. Because industry ni kubwa. Na ni nzito, sio kazi rahisi. Compose, alafu najua behind the scenes kwa kuna vitu vingi sana watu waji. So na part of the final product. Okay, unaangalia nini ndio
ufanye kuamua mtu anavaa nguo aina gani ama designia kulingana na penye anaenda, anaona hii stage nataka hivi kama size nimewapanga. Kuna sets mingi sana tunatengeneza. Oh, so ni hapa after hapa mnaenda kwingine tena. Kwingine anataka kushoot video kadhaa. Alafu ndio file pamoja shoot video kwa sasa. Oh. Capture kitu kidogo. Tanguo ni mingi zenye anavaa. So ndio hizo ngome zimeweka hapa za oji mwenyewe. Hapa kabisa. Sasa kwa behind the scene kuna hii shirt. Anaitoa kuna nyingine hapa. Sasa hii anataka kuvaa hiyo kiwa hapa. Eh. Tanguo na ngome. Okay. Behind the scene anataka kuvaa hii behind the scene. Aha. Sawa sawa, hii tusione, tusione. So, kiutala vinituaje ndiyo zitu wardrobe, ama ndiyo choreographer, ama ndiyo, kwa sababu katika industry, ama katika drama uwe na majina yake. Yeah. Design. Uwe ni design. Design. Ah, mwenye sana. Jipe shout out bana kwenye Bonga Boli TV. Okay. Manze Jowere Mhusa, tunashukuru sana kwa hii kazi baba. Na sisi tumevalisha huyu jamaa, na sisi tumefanya hii shughuli kwa muda mrefu. Hapa niko na designer Kevin, kuna designer Brian Okali. Okali. Okali mwenyewe. Ile mkali. Mkali mwenyewe. Mkali mwenyewe. So kwa ufupi nikitaka labda pengine kwa mtu wa kawaida labda labda mtazamaji huyu angependa labda mfanyie design ni nguo ama ni nini ama tutakuvalisha tutakuambia ni nini inahitajika kulingana na ile mali unaenda muktadha kwa muktadha muktadha ya ya siku tujue hivi ndio inaenda hivi weather, weather pia climate na wenyeji kama sisi na wenyeji kama Nino tutakwambia usha advice actually. Yes. Nanyi bwana nyinyi vijana wadogo sana mnafanya mambo makubwa unajua Oji akionekana kule hawajui people behind the scene. Eh. Hii ndio kazi baba. Ah, muhimu sana kazi na sanaa lazima ilipe. Kabisa. Safi. Labda pengine kaka unaitwa nani naye? Ah, mimi naitwa tu Mr. Luchu aka MC Gama. Hapa ni kijana mdogo ambaye ako focus sana na jituma kwenye industry ya kushona na mambo mengi pia. So wewe ni tuseme kwamba fundi cherehani. Ah, mimi hata si fundi, ni yule mbaya sana ya designer. Ah, mimi na designer. Oh, designer, eh. Fundi yule anakaa chini ya mti. Eh, anaanza kujenga pale maviraka lakini huyu ni designer. Designer. Eh, you tell me what you want na naitengeneza mpaka extra. Okay. Extra, yeah. Unapatikanaje yani sasa? Labda pengine kule ambaye anakutafuta huko. Kwa mwenye ananitafuta actually naweza nitafuta kwa Facebook kama Kevin Luchu aka Msigama pale. Twitter, Instagram ni Luchu na pia napatikana mtahu wa Jericho Buruburu. Saa hii niko based pale Naivas Buruburu pale the Point Mall. Yes. Kuja pale niko na shop yangu pale na nimeweka ma designs pale, unaweza kutembelea na ujiselectia mwenyewe na kama pia ujui lakini unataka kung'ara, niulize tu niambie tu mimi hiyo nyingine niachie. Ah, muhimu sana. Umekuwa kwa kwenye shughuli kwa miaka mingapi? 12 years. 12 good years. Kwa sababu nikianza primary nilikuwa najua na niko na associate na watu, niko na cousins and relatives. Wow. Friends pia. So nasikia maneno bana. Yeah. Kujituma, kujiamini muhimu sana. Na hivyo college bado nimekuwa nikijituma mpaka saa hii sasa. Mpaka sasa. Na nimekuwa makundi game. Kikosi maalum hichi chake Oji mwenyewe kabisa wanawajibika katika kumngarisha kwenda na muktadha wa shughuli babu kubwa ambayo inafanyika katika maeneo haya. Tupo katika mitaa Jericho, ukuta wa zamani wa Jericho katika kufanikisha mengi ambayo yanatuhusu kabisa baba. Kabisa baba mtu wangu, acha endelee kupata upande wa pili bana. Haya, hapo karibu kupika FC Barcelona bwana mtu wangu. Mhm. Ni mkubwa. Ni mkubwa lakini siku hizi bado mko ya udu. Imekuwa udu. But with the time it's a feeling. Kama hii hapa. Hii ndio na mimi hapa man. Sasa uji wa wanaelekea kwingine. Eh. Muhimu sana bwana, production muhimu. Yes, sawa sawa, nitaipata. Nitaipata, sawa. Eh, naona mtambo hatari. Eh? Mekuja kusababisha maangamizi. Kazi nzuri lakini nashukuru. Inakuwaje sasa? Watu poa? Eh. Chapa tu job. Eh, job muhimu sana. Tutokea vizuri. Bila shaka itakosaje? Kutokana na ubora wenu. Naona hii sasa hizi hoods. Eh. Sijui katuangamiza. Na
Taitwa Jericho hivyo. Taitwa Jericho. Unaweza kuona sound movement hiyo. The shooting of a music video Oji mwenyewe na genge lake hilo. Naona sasa lazima nijifiche. Nijifiche ndio isionekane kwenye clip. Kedo de kare hadi. So nadhani unaelewa kile ambacho kinaendelea katika kuproduce music video. Changamoto ambazo usikokuwa napitia. Naweza kuona ni mkakati mkubwa sana ambao unawekwa kwa ajili ya kupata cameraman, cast ambao ni wale wanamsaidia katika kunogesha mziki wenyewe, na pia vile vile security ambao pia wamefika. Ni shughuli kubwa sana katika kufanikisha yote, na ni mtaa wa Jericho ambapo inakuwa ni scene ama location ambapo Oji mwenyewe na shoot ngoma yake kali itakuwa inatoka very soon. Kwa hiyo tusubiri kuona utaratibu mwafaka ambao utakaofanikishwa kutokana na mitandao na mikakati yao kwa ajili ya kutoa ngoma ambayo itatikisa sio Kenya tu bali ulimwengu mzima. Mtaani. Utashikika kweli? Haya, next. Tunasimama tu kwa gari.
Hey, luambia bana. Yere yetu na mambo mengi. Naona ni mambo na usanii, eh? Eh, sanana. Wapambaji wote, wapambanaji wote ambao kwa fika tunaoshuhudia katika mitaa hii ya Jericho. Kwa hiyo kicheki vizuri magari hayo, hmm? Ya usiku wakuu. Neti iko, eh? Eh, mitaa hii naweza kuona sasa. Wajibu tukague ile gari ile sasa. Ile gari la upambanaji, oji mwenyewe katika bora wake. Eh, ile gari la upambanaji kabisa. Naweza kuona sijui nani huyo basi. Mechoro hapo wahusika wote, unaona? Atuweze kungamua je ni range ama ni vipi bwana mzee. Eh? Jamaa mpiga kalibo kake hapo, roho safi. Eh? Bidi sasa kudadisi matukio yote. Muziki na wanamuziki. Kila mmoja katika bora wake. Eh, muziki unalipa bana. Hmm? Muziki unalipa. Muziki unalipa. Ah. Hey, the most marvelous. Muziki unalipa mzee. Soma kwa bidii, eh? Naona bana. Na utumie kipaji chako. Sawa. Tumia kipaji cha chako man. E, hizo usiguse bana mtu yangu. So hii ndio imekuwa area ambapo Oji amekuwa akifanya vya kwake, kwa maana ya kushoot ama kurekodi muziki wake. Na sasa amesonga upande ule wa pili na aelekea kujionea kile ambacho kinajiri upande huu. Nyamba wote kwa hakika wamefika kwa ajili ya kushuhudia matukio. Yeye pamoja na watoto wa kike wananogesha yote bana. Bonga Boli hapa, subscribe Bonga Boli TV. Bonga Boli TV, Bonga Boli TV kwa ajili ya matukio mbalimbali. Mbali na michezo pia kuna sanaa na utamaduni bwana. Hmm? Muhimu sana bwana. Wacha tufike tuone matukio. Hey yo, hey yo, back with it once again. OG, hey yo. Ongeza uji, ongeza uji bana. Ah, si lazima. Naona uko na France hapa man. Yeah. Mm. Namba ngapi? Hii yako sasa sijui namba. Hii haita ina namba. Ah, angalia kuna. Oh. Yo yo. Kuna namba. Ah, jamaa wangu na baba yake bana. Namba nani wa kulikweli? Nasubiri utoe ngoma pia wewe. Toa ngoma, toa ngoma. Nifanikisha yote haya bwana mke wangu. Oh.
kesho pande huko. Ndio mambo yangu haya sasa. Hebu. Ndio mambo hapo. Toeka kama farasi ya ngongo bana. Scooby. How are you? Kio uko kwenye cinema Scooby wewe? Pigwa ganji zao hapo hivyo sasa. Yo mtaa wetu wa Jericho. Mtaa wa miaka na mikaka.